Hello guys, habari ya kushinda, habari ya jioni. I hope mmekuwa salama na wapenda sana. Nimewa miss. Bado tunaendelea na ile story yetu. Naitwa Jane Wanjiro TV. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Sasa niliachia pale wakati nilifika kwa chief na mama yangu akaitwa. Sasa wakati nilifika kwa chief, chief hakuwa, lakini alirudi akafika baadaye. Na wakati mama yangu aliulizwa na ule mama, niliwaambia kuna yule mama nilipata pale kwa chief, na ndio alikuwa anauliza mama yangu watoto wako wapi. So wakati chief alifika akaniambia nielezee hiyo story. Nikaelezea hiyo story yote na mahali ilifikia mpaka watoto hawapatikani. Sasa ndio mama yangu ikasemekana baba watoto wangu aitwe, na yeye akaitwa akafika hapo. Wakati aliitwa akaambiwa, akaulizwa watoto wako wapi. Akasema mimi sijui watoto wako wapi kwa sababu shosho yao alikuja akawachukua, na akaniambia niachane nao watoto nisiwafuatilie tena. Kumbuka hii mambo yote inafanyika kwa sababu ninatuma pesa. So kila mtu anataka nimtumie, fanye nini? Nimtumie pesa. Na ndio nasikianga vibaya sana kuona mtu mwenye anafanya kazi Gulf, pesa yake inakuliwa tu, na hata hakuna kitu inasaidia, hata kama ni hao watoto wako, hujasaidia wazazi wako. So mimi wakati chief sasa ikafika mahali wakaulizwa, kila mtu wanakaanza sasa kurushiana maneno. So sasa chief ndio alisema kama hamtasema watoto wako wapi, itabidi hii kesi itaenda mbele. Nitawafanya nini? Nitawaweka ndani. Wakutaka kusema watoto wako wapi. Sasa chief, kesi ikapelekwa mbele, ikapelekwa. Sasa tukaenda police station. Kwenda police station, lakini mimi kwenda police station na kwa kwenda kuandikisha ile statement, mimi nilikuwa nataka watoto wangu wapatikane. Mimi sikuwa na nia yote ati mtu ashikwe afungwe ama nini. Mimi nilikuwa nataka tu nipate watoto wangu. Sasa tukaenda hapo polisi, nikaandikisha kesi na wakaitwa wote tu wawili. Sasa hiyo siku wakarudi nyumbani, lakini kuna wakati wa kesi wakaitwa sasa police station. Wakati waliitwa wakaulizwa, sasa OCS akakuja akawauliza watoto wa huyu msichana wako wapi. Wakasema, wakaanza sasa tena kurushiana maneno. Oh, wewe ulikuja ukachukua watoto kwangu na ukaniambia nisifuate hao watoto. Naye mama yangu anasema, "Oh, mimi hao watoto niliwachukua lakini sijui walienda wapi, mimi sijui wako wapi." Sasa ndio OCS akawaambia kama hamtasema watoto wako wapi, mimi nitawafunga, na nitawafunga kwa hiyo kesi ya watoto kupotea kwa sababu walipotea wakiwa mikononi mwenu. Sasa mimi nikamwambia mimi sitaki mambo mingi, nataka tu nini, watoto wangu. Tukaendelea hapo kukesi.